mabadiliko kwa upande wa Zanzibar, dakika 19, pigo kubwa sana kwa Zanzibar Heroes. Abdulaziz Makame, kiungo fundi mpambanaji, anacheza dakika 19 tu za finali ya CECAFA Senior Challenge Cup. Anaingia Faisal Salim Abdul. So don't try up my head with your problems. I'm just trying to fix up my bed in the doldrums. Lost behind a silver screen of all the things you could have been in love and life. So help me. Attack, panya counter attack. Faisal Abdalla anageuza upande wa pili. Sasa hii ni nafasi nzuri sana. Hamis sasa anafinya safi sana. Hamis, maridadi sana, utaniwa wewe kijana. Faisal Salum Abdalla pana mwita Fei Toto. Kenda zake Nairobi, kuna juisi. Mabao linafungwa.